mgeni rasmi katika maonyesho haya, jumla ya taasisi 67 zimeshiriki kwa siku sita. Taasisi hizi zikijumuisha taasisi zinazotoa mafunzo ya ngazi ya elimu ya juu zilikuwa 58. Tuna mabaraza ya udhibiti ubora mawili, wakala na taasisi nyingine za serikali zilikuwa 3. Bodi za usajili wa wataalam tulikuwa nayo bodi moja. Natambua bodi zingine kama bodi ya mainjinia wana mkutano wao nao wa mwaka kule Dodoma, kwa hiyo hawa nao hawakuweza kushiriki. Lakini tuna taasisi za sayansi, teknolojia na utafiti zilikuwa 2, na taasisi za huduma za kifedha na zenyewe zilikuwa 2. Naomba uniruhusu nieleze japo kwa ufupi malengo ya maonyesho haya, ambayo ni pamoja na kutoa fursa kwa taasisi zinazoshiriki kujitangaza kwa kuonesha huduma na kazi mbalimbali wanazofanya na mchango wao katika ustawi wa elimu ya juu kwa mustakabali wa maendeleo ya sayansi na teknolojia na manufaa yake kiuchumi na kijamii. Tumeona namna ya teknolojia mbalimbali ambazo washiriki wamezionesha. Kwa hiyo hii kama nilivyosema ni fursa yao kuweza kujitangaza, lakini na wananchi katika nafasi zao mbalimbali wenye viwanda, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wanaweza kuja wakajifunza, lakini na kuanzisha mashirikiano. Kwa hiyo hili ni jukumu lingine la pili, au ni moja ya sababu ya maonesho haya kujenga na kuimarisha mahusiano pia baina ya taasisi hizi za elimu ya juu. Umekuwa ni muda mzuri zinakutana hapa, basi pia zinaweza kubadilishana uzoefu. Sababu nyingine ni kutoa fursa kwa wananchi na wadau mbalimbali wa elimu ya juu, kama nilivyosema, kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu, na hivyo kuweza kufanya majadiliano, makubaliano ya namna ya kupata huduma hizo za kiushauri kama nilivyozitaja, iwe kibiashara, iwe katika ujenzi, iwe katika uhandisi, iwe kilimo, iwe ni afya, lakini hata una usanifu wa majengo. Lakini na wale wanaotaka kupata elimu ya juu, hii nayo imekuwa ni fursa nzuri, iwe katika ngazi zote, kuanzia kwenye certificate, diploma, degree ya kwanza, degree ya pili na hata degree ya 3. Umekuwa ni wakati mzuri. Lakini kama tunavyofahamu, kwa wale ambao wanataka kujiunga na degree za kwanza, kwa maana ya shahada ya kwanza, huu pia umekuwa ni muda mzuri. Wamewakuta wataalamu wa vyuo mbalimbali hapa, wameweza kuuliza maswali yao ya namna mbalimbali, na pale waliporidhika wengine wameweza hata kujiandikisha na kufanya udahili wa kujiunga kwa mwaka wa masomo 2020 na 2021, wameweza kufanyia hapa hapa katika viwanja hivi vya maonesho. Ndugu mgeni rasmi, kauli ya maonesho ya mwaka huu ni nafasi ya elimu ya juu katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo endelevu. Serikali yetu inatambua pasipo shaka yoyote nafasi ya elimu ya juu katika kuleta maendeleo hapa nchini. Hii ni kwa sababu kupitia elimu ya juu na hasa vyuo vyetu vikuu, taifa linajijengea uwezo mkubwa wa kufanya tafiti mbalimbali ambazo zina lengo la kuinua uzalishaji na hatimaye kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu, pamoja na vile vile kutoa majibu ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii yetu, lakini vile vile kutoa elimu kwa wananchi ambao ni nguvu kazi katika maeneo ya uzalishaji, iwe ni mashambani, viwandani au katika sekta nyingine. Hii ndio sababu kama serikali tumeendelea kusisitiza vyuo vyetu vikuu kutoa elimu iliyo bora ili kuzalisha wahitimu mahiri wenye uwezo wa kutatua changamoto zinazoikabili jamii yetu, lakini vile vile kuwafanya wahitimu hawa kuwa wabunifu na kushiriki kwa hali katika viwango vya hali ya juu kwenye soko letu la ushindani hapa nchini
lakini katika kanda yetu ya Afrika Mashariki na Kati, katika nchi za Sadiki, lakini katika vile vile jumuiya ya kimataifa kwa ujumla wake. Niwashukuruni nyote ambao mmefika katika maonyesho haya ya 15 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Lakini vile vile nipongeze tume kutokana na mabadiliko mengi ambayo yamefanya yamefanya makubwa sana katika kuboresha sekta yetu ya elimu ya juu hapa nchini. Na vile vile niwatakie utendaji mwema wao katika shughuli zao za kusimamia ubora wa elimu katika nchi yetu. Nawaomba tu na kuwaagiza waendelee kuchapa kazi na kusimamia kwa bidii na kwa dhati kabisa yale yote ambayo yanapaswa kutekelezwa katika kufanya elimu yetu ya juu kuwa bora, bora zaidi, na kufanya wahitimu wetu wawe katika hali ya ushindani mkubwa, sio tu hapa nchini bali kikanda na vile vile kimataifa. Ndugu wageni walikwa, sote tunafahamu kwamba nchi yetu hivi karibuni iliingia rasmi katika orodha ya nchi zenye uchumi wa kati. Haya ni mafanikio makubwa ambayo kila mmoja wetu anapaswa kujivunia. Ni jukumu letu sote, kila mmoja kwa nafasi yake, kuchukua hatua sahihi ili kufanikisha azma ya serikali ya kuboresha maisha ya kila Mtanzania na kujenga uchumi wa viwanda. Ili kuweza kupata elimu bora inayokidhi mahitaji ya taifa, kikanda na kimataifa, ni wajibu wetu sote kusimamia na kuhakikisha kuwa taasisi zetu za elimu ya juu zinakuwa na mifumo imara ya udhibiti ubora inayolenga kuzalisha wataalamu wanaohitajika. Ili kufikia azma hii, vyuo vinahitaji kuwa na viongozi imara, viongozi bora, wenye mtazamo chanya, weledi, wenye maarifa ya kutosha kusimamia sera na miongozo mbalimbali ya elimu ya juu hapa nchini na kuzingatia mabadiliko katika sekta ya elimu ya juu yanayotokea nchini pamoja na duniani kote. Kwa kutoa fursa kwa Watanzania wengi kupata elimu ya juu yenye ubora, serikali yetu ya awamu ya tano imeendelea kuboresha miundombinu wezeshi katika kujenga na kukarabati miundombinu yote katika elimu yetu kwa ujumla wake, kutoka ngazi za elimu ya msingi, sekondari, katika vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, VETA, vyuo vya maendeleo wananchi FDC, mpaka vyuo vikuu. Lakini kwa upande wa vyuo vya ualimu, mpaka sasa serikali imekarabati vyuo vyake 18 kati ya vyuo 35, na kazi inaendelea sasa tunavyoongea. Aidha, tumejenga upya vyuo vya ualimu viwili, chuo cha ualimu cha Mutungulu kule Ziwani Ukerewe, lakini vile vile na chuo cha ualimu cha Kabanga ambako kiko Kasulu mkoani Kigoma. Tumeanza kusambaza vifaa mbalimbali kama kompyuta na laptops ili kuviwezesha vyuo hivi kufundisha kwa kutumia mfumo wa kisasa wa kutumia tehama. Kwa upande wa elimu ya juu, serikali imeendelea kuimarisha huduma za malazi kwa wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini kwa kujenga mabweni mapya 26 katika vyuo vikuu kama ambavyo nitaelezea hivi. Serikali pia imeimarisha huduma ya upatikanaji wa chakula kwa kujenga kafeteria kwenye mabweni mapya ya chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Lakini katika kuimarisha vile vile mazingira ya ujifunzaji katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, serikali imewezesha ujenzi wa maktaba ya kisasa inayochukua wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja, ambayo iligharimu jumla ya shilingi bilioni 93 ambazo serikali ilipata kutoka serikali ya watu wa China. Aidha, awamu ya kwanza ya ujenzi wa maktaba ya kisasa katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya, yani MUST, imekamilika. Maktaba hii ina uwezo wa kuhudumia wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja. Serikali pia inatambua kuwa taaluma ya kilimo inahitaji mafunzo kwa vitendo. Hivyo basi imejenga maabara mtambuka katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 2400 kwa wakati mmoja. Lakini vile vile tumeimarisha ujifunzaji na ufundishaji kwa vitendo katika chuo hicho.
wa kuwapatia matrekta 10 aina ya Ursus na vifaa vyake. Vile vile tumekarabati karakana ya uhandisi kilimo, ikiwa ni pamoja na kuweka vifaa vya kisasa pamoja na ujenzi wa vitalu nyumba 55. Mafanikio mengine katika elimu ya juu ni pamoja na kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji katika chuo kikuu cha Mzumbe kampasi ya Mbeya kwa kujenga jengo la mihadhara lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 900 kwa wakati mmoja, ambalo pia lina ofisi 48 za watumishi wa chuo hicho. Aidha, serikali imewezesha ujenzi wa jengo la mihadhara katika chuo kikuu kishiriki cha elimu Mkwawa, ambalo lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1200. Serikali pia imeimarisha mazingira ya kufanya kazi katika chuo kikuu hicho kwa kujenga jengo la utawala awamu ya pili, ambapo pia ofisi zimeongezeka kutoka 12 mpaka 63. Vile vile, kwa kutambua sasa umuhimu wa kwamba sio majengo tu, lakini vile vile na rasilimali watu inahitajika na inatakiwa kuongezwa na kuimarishwa katika uwanja huu wa ufundishaji katika vyuo vikuu, hasa serikali imefadhili masomo ya wahadhiri 714, ambapo 191 ni wa shahada ya umahiri kwa maana ya masters na wengine 523 ni wa shahada ya uzamivu. Nina imani kwa hatua hii katika miaka michache ijayo tutapunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa wahadhiri katika vyuo vyetu vikuu. Maboresho haya yote ambayo yamefanywa na serikali katika eneo la elimu ya juu yamewezesha kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu hapa nchini kutoka 65,064 mwaka 2015 hadi wanafunzi 87,813 mwaka huu 2020. Ongezeko hili limechangiwa na serikali kuongeza wigo wa utoaji wa mikopo ya elimu ya juu kutoka kwa wanafunzi 125,126 mwaka ule 2015 hadi sasa kutoa mikopo kwa wanafunzi 132,119 mwaka huu, ambapo fedha za mikopo zimeongezeka kutoka shilingi bilioni 341 wakati huo 2014-15 hadi kufikia shilingi bilioni 450 mwaka 2019-20. Tuna imani ongezeko hili limechangia kiasi kikubwa kuongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa, ikiwa vile vile ni pamoja na kuongeza idadi ya miundombinu na ubora wa miundombinu ambayo tunayo. Vile vile katika kuongeza na kuendeleza sayansi na teknolojia ya nguvu za atomic, serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa maabara changamani ya kisasa na ya aina yake katika Afrika Mashariki na Kati, ambayo imejengwa katika tume yetu ya nguvu ya atomiki kule Arusha. Hii ni kwa ajili ya lengo la kudhibiti matumizi salama ya mionzi. Kwa sasa serikali inaendelea na ujenzi wa awamu ya pili ya maabara hiyo. Ndugu zangu, serikali pia imejenga uwezo wa nchi katika uchakataji wa takwimu na taarifa na kujiandaa na mapinduzi ya 4 ya viwanda kwa kukamilisha uwekwaji wa vifaa vya kompyuta zilizo na uwezo mkubwa, yani super computers, katika taasisi mbili, taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela Arusha pamoja na taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam. Ndugu washiriki wa maonyesho, haya niliyoeleza japo kwa kifupi tu ni baadhi ya mafanikio makubwa tuliyopata katika sekta ya elimu. Haya ni mafanikio yetu sote, ambapo nalazimika kuyasema ili wananchi wayasikie na kujivunia, na pia watambue kuwa serikali yao ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, ilivyopania na ilivyopanga na ilivyotekeleza namna ya kuboresha elimu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu.
Kwa kweli maonyesho ya mwaka huu yamefana sana ukilinganisha na maonyesho ambayo yameshafanyika kule nyuma. Na haya ni maonyesho yamekuwa ya kipekee zaidi. Taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki tumeziona hapa zikiwa katika makundi mbalimbali. Taasisi za elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu, lakini hata vile vyuo ambavyo vinatoa shahada ambavyo ni vyuo vya elimu ya juu lakini sio vyuo vikuu. Tumeona wathibiti wa ubora walikuwa hapa, wenzetu wa NECTA, NACTE nao wapo. Hawa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Lakini tunapokutanisha hizi taasisi zote kwa wakati mmoja, ni mahali ambapo hata wale wanaokuja kuomba udahili wa kujiunga na shahada ya kwanza, sasa wamekuta kwamba taasisi zote husika ziko mahali hapa. Kwa hiyo wanaweza moja kwa moja, wakaweza kuingia moja kwa moja kwenye udahili, wakawaona bodi ya mikopo, wakakamilisha taratibu zao zinazohusiana na bodi ya mikopo. Kama kuna changamoto zinazohusiana na matokeo yao kidato cha sita, NECTA nao wako hapa. Lakini wale ambao wana changamoto zinazohusiana na ile elimu ya ufundi, lakini wapo pia NACTE hapa. Lakini tunao mabenki ambao pia wamekuja hapa, professional bodies na wenyewe wako. Lakini cha kipekee zaidi, kwa mara ya kwanza sasa toka maonyesho haya yaanze miaka 14 iliyopita, safari hii tumekuwa na mawakala wa wanaopeleka wanafunzi katika vyuo vikuu vya nje ambao sasa wanatambulika kisheria, wamesajiliwa na wanatambulika kisheria. Kwa hiyo wanashiriki wakiwa na vigezo vyote halali vya kisheria. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia sana. Tunawashukuru sana Tume ya Vyuo Vikuu kwa kamati ambayo imeratibu maonyesho haya, lakini chini pia ya wenyekiti wako wa bodi, kwa sababu usingetoa ridhaa hiyo yawezekana leo tusingekuwa hapa. Utofauti wa maonyesho haya, kwanza commitment ya Tume ya Vyuo Vikuu katika kuyaratibu. Tumeona part ya publicity, kwa kweli taarifa, Tume ya Vyuo Vikuu imekuwa committed, imetoa taarifa, siku zinatosha. Sisi kama waoneshaji mmetutumia taarifa mapema za ushiriki, mmetuelekeza guideline jinsi gani tunatakiwa tushiriki, mmetumia teknolojia nyepesi katika ufanyaji wa malipo. Lakini siku tatu kabla ya siku ya maonesho mmekwisha andaa mabanda. Siku sisi tumekuja hapa hakuna banda lililokuwa linajengwa, mabanda yote tumekuta yako hapa. Ni tofauti kidogo executive secretary wa TCU na miaka iliyopita, ni tofauti. Hilo tuwashukuru. Mimi na wenzangu kiuhalisia tuweze tukusema tunashukuru. Wanafunzi wamekuja wengi, mabanda yalikuwa yako bize. Nipongeze university zote na taasisi zote za elimu ambazo zimefanya udahili wa moja kwa moja hapa. Hii ni tofauti kidogo na maonyesho yaliyopita. Maonyesho yaliyopita yalikuwa unachukua broshwa, unaambiwa ka apply. Lakini kuanzia mwaka jana na mwaka juzi, Mzumbe University, UDOM, tuliwaona. Ila mwaka huu, karibia kila chuo kikuu, kila taasisi ya elimu ya juu, kwa kweli ilikuwa inauza service moja kwa moja. Hii maana yake ndio output hawa vijana waliokuwa wanaitegemea. Ushauri wangu katika hili, na kama itapendeza, ikiwezekana, basi utengenezwe mfumo ambao mbele ya safari wanafunzi ambao wameweza kushiriki, kama kuna nafasi zao wanaweza kupewa uhakika wa hapo hapo, basi wa confirm, ili kuepusha multiple application. Multiple application zimekuwa ni nyingi, lakini inawezekana ni kulingana na mfumo huo. Kipekee ninapenda kushukuru taasisi na makundi yafuatayo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa wizara yetu ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, kwa kukasimu maonyesho haya kwa Tume ya Vyuo Vikuu. Tunafahamu kabisa kwamba maonyesho haya ni jukumu la wizara, lakini wizara imetuamini kwamba tunaweza kuendesha maonyesho haya na tumekuwa tukiendesha kwa mwaka wa 15 sasa. Lakini vile vile nichukua wasaa huu kuishukuru kamisheni ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti wa tume Profesa Mkunya kwa kuiruhusu secretariat na kuiamini kufanya maandalizi ya maonyesho haya. Tunashukuru kwa ushirikiano na kuaminiwa kufanya jukumu hili. Lakini vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hususan mkuu wa wilaya Ilala,
kwa kutukaribisha na kuruhusu kutumia viwanja hivi kwa ajili ya maonyesho haya. Vile vile napenda kutoa shukrani za dhati kwa vyombo vya usalama ambavyo vimetuhakikishia usalama kwa muda wote ambao tumekuepo hapa. Lakini vile vile nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipozishukuru taasisi za elimu ya juu zilizoshiriki katika maonyesho haya. Taasisi na wadau wengine wa elimu ya juu ambao sio vyuo vya elimu ya juu, nao wamekuwa msaada mkubwa sana katika hatua za awali za maandalizi na mpaka leo tunahitimisha maonyesho haya. Lakini vile vile napenda kuwashukuru washiriki wengine ambao ni wadau wa elimu ya juu, taasisi mbalimbali ambazo zimejumuika na sisi katika jukwaa hili katika kusaidia basi kutangaza shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi za elimu ya juu na sekta ya elimu ya juu kwa ujumla. Lakini vile vile napenda kuwashukuru wananchi kwa ujumla ambao wamekuwa wakifika vinjani hapa kwa wingi, hasa wanafunzi watarajiwa ambao wamekuwa wakija kuulizia taarifa mbalimbali na hatimaye kupata udahili wa papo kwa papo. Pia napenda kutambua mchango mkubwa wa watu wa huduma wote, hususan vyombo vya habari ambao wamekuwa nasi tokea kipindi cha maandalizi, siku ya ufunguzi na juma zima ambao tumekuwepo hapa. Tunapenda kutambua mchango wenu umekuwa mkubwa sana katika kufanikisha maonyesho ya 15 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Mwisho kabisa, ninapenda kuwakaribisha, Mungu akipenda, mwaka ujao kwenye maonyesho kama haya.